Jambo mpenzi mtazamaji, natumai Mungu heri wa afya. Karibu katika kipindi chetu cha leo. Kwa hivyo leo tunaangalia Kiswahili kidato cha kwanza, kipindi cha kwanza, mada kuu ikiwa shada. Mimi mwalimu wenu Sera Wamaiga, karibuni. Lengo la somo letu ama shabaha ni kuwa kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze moja kueleza maana ya shada. Pia kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kutia shada katika maneno ipasavyo. Shada, shada ni nini? Shada ni mkazo unaotiwa kwenye silabi fulani katika neno ili kutoa maana inayokusudiwa. Ni mkazo unaotiwa kwenye silabi fulani katika neno ili kutia maana iliyokusudiwa. Tunatia shada kwenye silabi mbalimbali ili kuleta maana kusudiwa. Shada ni mkazo. Katika lugha ya Kiingereza ni stress. Alama ya irtifaa hutumiwa kutia shada katika neno. Alama ya irtifaa ndio hutumiwa kuonyesha shada katika neno. Alama hii ya irtifaa huwekwa kabla ya silabi inayotiwa shada katika neno. Pigia mzai neno kabla. Tiwa kabla ya silabi inayotiwa shada katika neno. Mfano, katika maneno, anacheza. Anacheza. Natia shada kabla ya silabi cheza. Cheza. Anacheza. Oa. Kiswahili. Kiswahili. Kumbuke kuwa shada hutiwa kwenye silabi ya pili kutoka mwisho wa neno. Hutiwa kwenye silabi ya pili kutoka mwisho wa neno. Kinyeleza maneno yako juu, anacheza. Silabi ya kwanza kutoka mwisho, ya kwanza ni za, ya pili ni cheze. Cheze, cheza. Kwa hivyo silabi yetu itakuwa hutiwa kwenye silabi ya pili kutoka mwisho wa neno. Cheze. Cheza, silabi iko kabla ya silabi che, cheza. Pia oa, silabi ya kwanza kutoka mwisho ni a, silabi ya pili ni o. Kwa hivyo natiwa kabla silabi ya pili kutoka mwisho, o, oa. Kiswahili, silabi ya mwisho ni li, silabi ya pili kutoka mwisho ni hi. Kwa hivyo, shada natiwa kabla ya silabi ya pili kutoka mwisho. Tena kwa mfano nyingine, wataenda. Wataenda. Nda ndiyo silabi ya kwanza kutoka mwisho. E ndiyo silabi ya pili kutoka mwisho. Kwa hivyo shada inatiwa kabla ya silabi ya pili e katika neno wataenda. Mfano wa pili ni leta. Leta. Ta ndiyo silabi ya kwanza kutoka mwisho. Le ni silabi ya pili kutoka mwisho. Kwa hivyo shada yetu inatia kabla ya silabi ya pili kutoka mwisho. Alimpiga, alimpiga. Ga ndio silabi ya mwisho, ya kwanza kutoka mwisho. Pi ndio silabi ya pili kutoka mwisho, alimpiga. Kwa hivyo shada kuna pia kwenye kabla ya silabi ya pili kutoka mwisho, ambapo ni pi, piga. Tuangalie shada katika vitawe. Shada katika vitawe. Katika vitawe, vitawe, shada huweza kutiwa aidha katika silabi ya pili kutoka mwisho au katika silabi ya pili kutoka mwanzo ili kuleta maana iliyokusudiwa. Vitawe ni maneno yenye kutatanisha. Na tumesema shada hutiwa aidha katika silabi ya pili kutoka mwisho au katika silabi ya pili kutoka mwanzo. Tuangalie mfano wa maneno ya vitawe. Mfano ni barabara na barabara. Barabara na barabara. Ya kwanza barabara. Barabara, shada imetiwa katika silabi ya pili kutoka mwisho. Tukisema barabara, silabi ya pili kutoka mwisho. Maana yetu ya kwanza ya barabara ni njia kuu. Barabara. Barabara. Barabara,
silabi ya tunaweka ni kumaanisha sawa sawa. Tunaweka shada kabla, baada ya, kabla ya ra, silabi ra. Mfano mwingine wa ma vitawe ni ala na ala, ala na ala. Sema ala, tuweke a, tuweke shada kutoka silabi ya pili kutoka mwisho. Silabi ya kwanza kutoka mwisho ni la, na silabi ya pili kutoka mwisho ni a. Hivyo tuweka shada kutoka kabla ya silabi ya pili kutoka mwisho, ala. Ala inatupea maana ya kifaa, inatoa dhana ya kifaa. Ala, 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 ala ya pili ni mshangao, mshangao. Twende kwa mbuni na mbuni, mbuni na buni. Mbuni ya kwanza tieka shada kabla ya bu, inatuletea dhana ya mea ama mti. Tukieka shada kabla ya m, inatuletea dhana ya nyama. Zoezi. Baada ya kipindi chetu, wanafunzi waweze kufanya maswali haya ipasavyo. Kueleza maana ya shada. Shada, shada ni nini? Pia kwa kutoa mifano, eleza matumizi mawili ya shada. Kutoa mifano, eleza matumizi mawili ya shada. Kwa marejeleo zaidi kuhusu shada, unaweza rejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe toleo la 5. Pia chemichemi za Kiswahili. Kidato cha kwanza. Unaweza kutumia maoni yako au mapendekezo kwa nambari ifuatayo kwenye runinga. Pia utuandikie ujumbe kwenye kitandazi ama Facebook, au tupate kwenye Twitter elimu tv_ke. Shukran kwa kujiunga nasi.